Nafsi yangu inagoma yani. Basi hujampenda kama nafsi inagoma. Na hii ni dhahiri kabisa kwamba hakuna upendo wote kutoka kwako kwenda kwake. Hapana, usiseme hivyo, naumia yani. Nisiseme hivyo. Mimi ninachoamini ni kwamba ukimpenda mtu, utafanya lolote kwa ajili yake kwa sababu tu unampenda. Kwa hiyo jitahidi tu mwambie. Unaelewa ilivyo ngumu kumwambia mwanaume unampenda. Na kwa ni ngumu, basi hujampenda. Jaribu tu kumche.